ambalo tumelizindua rasmi hapa wilayani na Nanyumbu tarehe 24 mwezi huu wa 4 mwaka huu, na litaendelea mpaka kilele tarehe 28 mwezi wa 4, na ndipo tutakapofikia hitimisho. Hapa tulipo ni sehemu ya maadhimisho ya juma hili la elimu, na ndio maana tuko hapa katika shule ya msingi Sengenya. Lakini tunakwenda vyote pamoja sambamba na leo mnajua tarehe 26 mwezi wa 4 ni siku ya muungano. Kweli si kweli? Sasa hivi kitaifa shughuli inaendelea kule Dodoma, lakini sisi tuko hapa pia kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nilipenda tu niweke wazi kwamba mjue pia leo ni siku ya muungano. Muungano wetu unatimiza miaka 53. Hili nitalielezea vizuri kwenye hotuba ambayo ni rasmi fupi. Lakini jambo jingine la tatu, kuna wiki ya chanjo duniani, na wiki ya chanjo imeanza pia tarehe 24 mwezi wa 4 na inaendelea mpaka tarehe 30 mwezi huu wa 4. Na kiwilaya sisi tumezindua leo, nilitoka hapa kidogo nikaenda pale katika hospitali yetu ya wilaya, nikaweza kujumuika na kina mama na watoto pale na kina baba. Leo kina baba walikuwepo pale wamebeba watoto, ilikuwa inapendeza. Kina baba wewe. Kina baba wamebeba watoto kuwasaidia kina mama. Kwa hiyo nilikuwa nao pale, tukazindua chanjo ya kitaifa katika wiki hii ambayo inaendelea. Kwa hiyo hilo ni tukio la tatu. Lakini kuna tukio la nne ambalo pia ninapenda mlifahamu. Tarehe 12 mwezi ujao wa 5 tunapokea mwenge wa uhuru. Mbio za mwenge zitakuwa hapa wilayani kwetu. Tunaupokea kutokea Lumesule na tutaukabidhi kwenye kata katika wilaya ya Masasi kule Mkarakati. Kwa hiyo tuko katika maandalizi, na ningependa tushiriki kikamilifu katika mapokezi, maandalizi na mapokezi ya mbio hizi za mwenge.